My name is Martin Gedenji, hizo ndio majina niko nazo kwa IT, but jina ya kiusanii unaweza niita Saint ama Saint Martin. For a living, what I currently do is I do photography, and apart from photography, pia mimi ni student, University of Nairobi, niko pia. Generally, mi ufanya general photography, hakuna yenye siwezi fanya, juu naanza sahii, naweza sema ndio naanza. Also, what is just specialize a certain type of photography. Nasema shule inakupatia ile knowledge basic, ile knowledge yani unahitaji kujua labda kuoperate machinery, lakini naweza sema pia learning ni process, si event ya siku moja. So each and every day with experience and all that, unaendelea kulearn. Most of my clients ni watu tumesoma na wao ama watu wenye najua hapa mtaa. Maybe msee akiona kazi yangu mahali nimeipost Instagram, Facebook, ama aone beshte yake na picha yenye nimeshapiga, anamrefer kwangu. Hata pia hii kitu, seme, personally mimi nilianza na 150k, of which 70,000 nilikuwa nimejisevia mimi mwenyewe kutokana na haso zangu zingine. Alafu my mama akakam through, akaniadapt hiyo doo ya juu, nikanunua hizi equipment zingine. Naweza sema kila mse anaweza hustle in his or her own way, kufanya odd jobs zenye unajua hapa pale, but the main thing ni kusave up mpaka ufikie ile kiwango unataka, juu lazima ukuwe na budget. Ukishafikisha hiyo budget, hata unaweza outsource, uchukue loan mahali ujazilie, alafu ununue vitu zenye unataka, alafu you'll be good to go. The main challenge huko kwa capital kuraise up, hiyo ndo yenye inahitajika kuanzisha hii business. But kwa wale wenye wanaona kama ni pesa mingi, pia usikufe moyo. Unaweza anzia hata as low as 25,000. Kuna cameras, unaweza pata second hand. So ukiwa na around 25, 30, kwenda 50, pia uko sawa. Usiangalia ati uko na machine, ati ya pesa kidogo ama nini. Kama uko na passion ya hiyo kitu, hiyo camera itakufanyia hiyo kazi. So unaweza sema clients inalingana na effort yako wewe mwenyewe. Hii job ni fun kufanya. Unapata umeitwa hata wido, yani place. Most of the moments zenye mseu captures na kuanga fun activities, apart from funerals. One of the main challenges na kuanga ni equipment. Pata hii equipment pia unapata bei si friendly vile, ati venye unaweza fikiria hizi vitu si cheap. But pia ukisha zipata, why bado utarudisha hiyo do. Expectations zangu ni ati by the next few years nitakuwa nimejiestablish mimi mwenyewe, nitakuwa napenda kufanya kenye nafanya, na nitamake clients wangu happy. Kama wenye Lupita alisema, all dreams are valid, kila mse ajikaze, tuko kwa hii hustle si wote, we shoot your shot and you'll get there.